Ibuacha tulanewe. Michael. Ina maana Michael una hisia na mimi kabisa. Michael. Yani imefikia tu unaleta mwanaume kwa nyumba yangu? Mimi nataka nini? Sasa mimi ningefanya nini? Wakati mimi mkuu nimekulia. This is my house. This is my house. Usinishike hivyo. Zerida, wewe mwenyewe unajua kulinda bibi yako. Cha tatu. Heather uliwahi ama unajihusisha na tendo la masturbation. Michael, hii tendo la masturbation imeona kiharibia wengi ndoa. Sana daktari. Yaani mimi nimeshukuru sana kwa mchango wako na kwa msaada wako. Yeah. Sababu ndoa yetu imekuwa na changamoto nyingi sana. Yaani ni mambo ambayo muda mwingine hata unakuwa na aibu wakati unataka kueleza mtu. Leo. Lakini sababu wewe Mr. Richard wewe ni daktari wangu na umekuwa rafiki yangu. Nashukuru sana kwa mchango wako. Michael. I need you. Yerida. Nisha kuambia, tusichukulie kitu haraka sana. Hapana, nataka leo tu Michael. Yurumie Michael. Rafiki yangu, wacha nikwambie. Mtu anapoingia kwa ndoa, matarajio yake ni aishi kwa amani, upendo na pia maridhiano. Lakini hii yangu imekuwa ni kinaya. Kinaya? Mshe Michael, kitandani uniridhishe. Upo tu. Yaani umetulia kama majibabu. Michael. Yaani ukikuzwa hivi ni kama musoga. Jerida, mbona matusi mengi hivyo? Michael, kwani wewe umekuwa maiti? Unataka niende nje Michael nilete wanaume hapa waniridhishe? So sweet. Thank you so much. Wow. Yaani hata nafurahia sana. Umeniridhisha. Yaani nasikia niko na mwingine. Ndio mwanzo wa ngoma sasa. Ni wewe. Mwita Michael, mkae na yeye karibu, ujue tatizo nini. Kila sio kusema unaondoka, sasa ukiondoka. Chantelle, unajua Michael si mtu wa kusikiza? Hapana, maybe ni wewe. Nasema nataka mtoto, na kama hutatafuta suluhu ya hili jambo, Michael naenda kutoka kwa hii ndoa. Yerida.